Cheki, mimi sidai kubonga vibaya, lakini lazima ukweli use, ukweli useme, sawa? Kuzaliwa ukiwa sura mbaya, that is not your fault. Hiyo ni genetics, hiyo ni shauri ya wazazi wako. Hiyo ni sababu yao. Lakini kukua mnono, fadhe, hiyo ni kujitakia. Unaambia uwe mwiba wa kujidunga una pole. Umenona hapo tu, umenona tu na umetulia. Like you don't have manners. Kazi yako tu ni kuit. Kuit tu. Nima what those unadusu ingie gym morio. We kazi yako hata uwezi kimbia. Uwezi kimbia. Kwaniwe ni umbu anini. Unakimbia from this distance to that distance. No. Ni umbu anini. Ingia gym. Fitness bana. Fitness. Kuna difference ya highly nutritious people. Watu wenye wako chabi, hiyo ni kwa chabi, hiyo ni highly nutritious people. Na kukua FAT, you are obese. Siju tukufunze OBCD. Ndo tukuambie, we get it through your head, manzi. Ingia gym na wacha ufala. Timademu na chuchana, oh babe, you look so good. Mavi nini? Ati plus-sized model. Plus size gani? Plus size gani na unakaa tanki ya maji hapo hivyo na una plus size unakaa chupa ya Clorox hapo hivyo na unataka ape vi kujifanya ati I love my body what I wear my choice where aduwezi anda kununua nguo pale hivyo lazima uende ushonewe nguo yako alafu unajifanya plus size model ni ma what those unatoka about cheki mwingie gym na mwacho ufala. Dem, umenona ni maguta tu. Boys, wata unadabu, unanona tu. Wata unadabu, hauna do, lakini umenona. Ni mawatos unadu, hauna do na umenona. Wadi unadabu, unanona aje na weni broki. Weni broki, you ain't got no cash in you, nigga. You ain't got no cash, but you are FAT. Obese, weni obese. You are poor. But you are fat. Mavi nini mwache ujinga ati plus sized model. Plus sized model gani hiyo? Ni mnono mwache kupimano huku hivi nje. Cheke mwingie gym na mwache ubombo klatu. Mavi nini?